Татьяна. I'm from Russia. Okay. And how did you find the... How has been the business at Global Village? Как вы нашли Global Village? It's fine. Приглашение с интернета. Мы приехали в Global Village с любовью из России, дабы показать производство кулинарного искусства российского в деревне Global Village. And which are the people who normally come to buy your food stuff? Yes. Очень много людей из разных стран мира посещают наш магазин, и особенно понравилась наша продукция жителям Арабских Эмиратов. Они с удовольствием покупают наши продукты и наслаждаются приготовленной пищей и выражают свою благодарность, говоря: «Мадам, it's delicious». Thank you. Welcome. Привет. Привет. ग्लोबल विलेज के अंदर बहुत अच्छा काम होता है, यहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के लोग आते हैं और अच्छी चीज़ें मिलती हैं यहाँ पर। जो भी आता है अपनी मर्ज़ी की चीज़ अच्छी कम से कम रेट में लेकर जाता है, और यहाँ पर हर किस्म के इंजॉयमेंट है, खाने के और फूड्स के हवाले से इंटरटेनमेंट है, झूले, ये वो मुख्तलिफ़ चीज़ें वगैरह यहाँ मौजूद हैं। मेरा नाम उमर बादशाह है और मैं तकरीबन 18 साल से ग्लोबल विलेज में आता हूँ। मैं पाकिस्तान से, पाकिस्तान में पेविलियन से, पाकिस्तान पेविलियन में हम लोग स्टॉल लगाते हैं हैंडमेड, ये हैंडीक्राफ्ट्स का। तो काफ़ी सालों से जो है ना, ये साल बेहतर रहा काम के लिहाज से, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे लोग आए और काफ़ी, लेकिन विज़िटरों का थोड़ा सा कमती है यहाँ पर, विज़िटर ज़्यादा नहीं आ रहे। बाकी लोग जो लोकल हैं यहाँ पे काफ़ी सारे आ रहे हैं और अच्छी ख़रीदारी कर रहे हैं। तो बस यही है, अल्हम्दुलिल्लाह काम शाम सही हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद है ये महीना भी बहुत अच्छा चलेगा इंशाल्लाह। Kwa majina mimi naitwa Bruno Mbarungu, natoka Kenya. Kikosi changu tunalitumbuza hapa Global Village African Parkour, kinaitwa Kuza Afrika. Mwaka jana tulikuwa hapa na matarajio ya watu mwaka jana walikuwa wanatarajia kuwe na mauzo ya hali ya juu sana, lakini haikuwa vizuri sana kama mwaka huu. Mwaka huu alhamdulillah wanauza sana, matarajio yao nafikiri wamefikia pale kwa wanataka, na pia wateja katika maonyesho yetu wanafurahia sana. Kila wakati ukicheza tuna watu zaidi ya hata 5000, kila wakati ukicheza tuna watu wengi sana, na wengi sana wanahitaji tuelafada, lakini labda hawana kipawa cha kuweka, basi kabidi turudi kule nyumbani. Lakini kila mwaka mimi hapa na kikundi changu na huko. Na members gapi kwa hiyo troupe yenu? Watu wote kulingana na vile tajiri anataka, kama hapa nilikuwa na watu 12. Okay. Lakini nyumbani ndiko zaidi ya watu 50 na kikundi kikubwa cha kijijini kusaidia vijana kufanya maovu, kutoweza kuwa amesoma maza shule, lakini mtafuta kazi anajenga ukuta. So ana talent, ana ujuzi wake, tunamchukua tunamuingiza kwa kikundi, tunamfanyisha mazoezi, akishika michezo haya anapata riziki yake. Ikiapa lete kama Dubai watu 10, taleta kama nipeleka watu 50 Italy, tapeleka. Hiyo ndio biashara yetu. Kwa hivyo unatembea kila pahali dunia mzima? Mimi nishazungua na hicho. Okay. Na hao members yenu wote kutoka Kenya ama wengine ni Tanzania, Uganda? Kutoka Kenya, lakini kia kwani tikikuni kwa Tanzania kitoa pia kitu Uganda na Somalia na Ethiopia na Libya, ni mtu niko East Africa wote. Okay. Na mwaka huu unasema umeona ni afadhali kabisa? Tena na fueni kubwa sana, wanauza watu basi kama ni wengi kuliko kuliko tunacheza nao mwaka jana. Okay. Saini wengi, wengi watoka Saudia, wengi watoka Jordan, wengi watoka Amerika, Italy, Spain, watu wengi watoka nje na wanafurahia mchezo wetu. Hata sasa ukitoka baada labda dakika 5 kabla show kumejaa tayari. Ndio. Watu wanakuja. Sawa. Kuna chochote ambayo unataka kueleza zaidi hapa? Kama sisi
atasema ni shukrani kwa watu waliofanya kazi yetu, naendelea kuja kufanya na sisi. Maana kazi yetu kutunguza watu, hakuna kazi nyingine. Ndio. Kuleta watu ambao anajisikia na kutaka pia haya tutafute. Anwani zetu tunazo. Mtaji aje tu hapa tafuta. Sawa, nimeshukuru bwana. Karibu kwa. Asante. Yes. Hi, hello. My name is Fatima. 我想说，每一年地球村的生意是一年比一年好，一年比一年好，今年比去年好很多。在中国城今年是第一次，以前是在菲律宾城。中国城的生意比其他城要稍微好一点，但是中国城的生意今年也比去年好。周日到周四可能。那个客流量不是很大，像星期五、星期六的话，客流量会特别多，尤其是星期五。星期五的时候，洗手间你上个厕所可能都需要排很长的队。Thank you. Start. Your name and. Do. How much is the secret? About global business. Yeah. Yeah. One month I have half half. Yeah. I'm from Vietnam. 35. You're doing this for 10. How has been the business? Say in your language. Yeah. You know.